Mmeheshimisha nchi yetu. Kama kuna promotion ambazo zinafanywa hapa Zanzibar, nyinyi mkifanya basi inakwenda viral, dunia nzima inaona. Kwa hivyo leo mimi niko hapa, nataka nitoe shukrani zangu kwenu kwa kazi kubwa ya kuitangaza Zanzibar. Asanteni sana, endeleeni na mwenendo huu ambao kwa kweli unatuingizia watalii wengi katika nchi yetu, lakini vile vile tunapata nafasi na sisi kuja kama hivi siku moja moja. Tunakushukuruni sana, asanteni sana. Lakini ukiacha vijana hawa wa makacho, tuna wale tunawaita influencers kama huyu alosema Kiarabu, naye ninaziona clip zake, huyu mtu anatutangaza sana. Namshukuru, nampongeza, na wako na wengine kadha wa kadha. Kwa hivyo leo na mimi nimeona nichukue fursa hii kuwashukuru hawa ndugu zetu kwa kuitangaza, kuipromote Zanzibar dunia nzima. Sasa hivi zile clips zikitoka tu, basi huwa ninapata message kutoka dunia nzima, watu wanakuoneni, wanafurahi mambo mnayofanya. Kwa hiyo asanteni sana, endeleeni na kazi nzuri, asanteni sana. Rais Daulia Zanzibar Hussein Ali Mwinyi Maudud Dalbo Zanzibar mama Mariam Mwinyi Maudud Dal Forodani Mashababu Forodani Shababu Sufuliam Kef Shababu Forodani Wadanga Kutola Rais Daulia Zanzibar Shil Ashara Ji Ana Majibu Hamsa Ji Wadanga Kajibu Ashara Ji Liyom